Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea juu ya kitu naitwa nguruwe. Upande wa Uislamu, nataka kuongea juu ya nguruwe na umbwa. Sana sana watu wamechukuanga sana Waislamu wanachukia nguruwe, wanachukia umbwa. Yes, zote ni najis. Kuna moja ni najis, kuna moja ni haramu. Kwa nini nataka kuongea juu ya nguruwe na umbwa? Vile watu wamechukua umbwa na nguruwe. Kwa Uislamu, wote ni wanyama ambao wamekreatiwa na Mwenyezi Mungu, tunajua hiyo ni moja. Nguruwe ni haramu. Kwa Uislamu, nguruwe ni haramu kufuga. Nguruwe ni haramu kukula. Umbwa ni haramu kukula, na kwa kufuga iko na reason. Iko pande moja inaweka na haramu, kuna pande moja inaweka si haramu. Lakini nguruwe 100% ni haramu, hakuna haja kufuga. Hakuna mambo ya kutetea hadithi yake. Kuna hadithi inasema unaweza fuga. Umbwa unaweza fuga na isikuwe haramu. Umekubaliwa kufuga umbwa kama wewe ni mtu ambayo ni mchungaji. Kama wewe ni mchungaji wa ng'ombe, wa mbuzi, umekubaliwa kufuga umbwa ile kuchunga wanyama wako. Number 1. Nguruwe umekatazwa kufuga, umekatazwa kukula. Hiyo namba nyingine. Nguruwe umekatazwa kufuga, huwezi fuga nguruwe. For which purpose? Alafu nguruwe iko mahali imekuwa unaweza kula kidharura. Kama kuna chakula kabisa na unakufa juu ya chakula, umekubaliwa kukula nini? Nguruwe. Kumaliza njaa. Unakula kwa sababu umalize nini? Njaa. So hapo nguruwe imekuwa halali kukula kwa sababu ya nini? Tabu. Pia umbwa imekuwa halali kufuga kwa sababu ya nini? Tabu. Au kwa sababu ya security. So umbwa imekuwa halali kufuga kwa sababu ya security. Na nguruwe pia imekuwa halali kwa kukula kwa sababu ya shida ya njaa. Ya pili, nguruwe ngozi yake kukushika au mwili yake kushika unajiosha mara 7. Ni same na umbwa. Unanipata? Umbwa si mwili yake mzima. Umbwa ni mapua yake na mdomo wake. Ndio ikikushika unaosha mara 7. Lakini nguruwe mwili yake yote, kwa sababu nguruwe unajua hana ngozi. Hana ngozi, ako tu na mafuta kwa mwili yake. Na nguruwe ana sweat sana. So yeye mwili yake mzima ni najis nguruwe Kiislamu. So hizi wanyama mbili zote ni haramu kwa Muislamu. Ni haramu kwa njia nyingine, na kwa njia nyingine kidharura umeambiwa kutumia. Unanipata? Nguruwe kuingia kwa mosque, si tutabomoa mosque. Pale nguruwe imekanyaga, hapo ndio tutaosha na maji mara 7. Au tutaosha tu na maji na sabuni. Umbwa pia the same, akiingia kwa mosque, pale imekanyaga au pale imelalia, hapo ndio tutaosha na sabuni na maji. Si tutabomoa mosque, wala tutatoa carpet zote, wala tutahamisha mosque. Sasa hiyo akili ambao nakuanga na watu ambao si Waislamu, ujue leo hizi mnyama, kuna pande zingine Muislamu amesema ni haramu, huwezi tumia. Kuna pande zingine imetumika kama dharura. Kuna kitu inaitwa dharura, yaani hakuna solution yote. Solution ni hiyo kitu lazima ukuwa nayo. Kama kwa example, nguruwe imekubaliwa kukula kama uko na njaa na hakuna chakula yote. Unakula ili umalize, si ukule ushibe, unakula ili umalize njaa. Hiyo ni 1. Number 2,
Mbwa amekubaliwa kufunga au kufunga au kukua nini, kwa sababu wewe ni mfungaji. Wewe ni mfugaji, unafunga mang'ombe, manini, mbuzi. So umepewa kupea mbwa ili kuwe mlinzi kwa wanyama wako. So unanipata? Na hizi mnyama zote kwa Uislamu ni haramu. Kuna hadithi zinasema hizi wanyama kama uko nao kwa boma, malaika ingii kwa nyumba wala ingii kwa boma. So unanipata? So usisome tu kidogo alafu kuja ubishane hapa juu ya Uislamu. Kuja utukane Waislamu.